Yes, mambo vipi watu wangu, naitwa Bakubwa. Yee, kama kada rafika mwazo duku nijua haswa kabisa, mimi nagombea kiti cha ubunge, Embakasi Central. Na haswa kabisa rafika mwazo nimeona kule kuna baadhi ya mambo kwele ya pendezi. Ndio maana sasa hivi babu nimekuja kwa mpigo kabisa ili kuokolea vijana wetu wa Embakasi Central, wa mama biashara zetu, angalau zipate kufanya nini? Kuimarika rafiki yangu. Unapata kwamba vijana hawana kazi rafiki yangu, ni swala moja muhimu kabisa ambalo linakera sana kule maana Embakasi Central, vijana wetu hawana kazi. Ndio maana kumejihusisha kwa vitu kama Gaza, vitu vya poraji. Wajana baadhi ya mambo kweli yanakera kabisa rafiki yangu, lakini kama mbunge nitahakikisha vijana wetu wanapata kazi kwa wingi. Yaani baadhi ya mambo nitakuwa nashughulikia sana vijana wetu wanapata kazi, nitaweka project kwa kila kijana ama kila project kwa vikundi vikundi rafiki yangu, nahakikisha kwamba vijana wetu wanapata kazi Embakasi Central hasusa Kayole. Jambo lingine pia ningependa kushughulikia sana ni ukosefu wa maji. Kayole hakuna maji, na hata ukiangalia mita zote za Embakasi Central hakuna maji kabisa. Nitahakikisha kwamba rafiki yangu tunaweka mabomba ya maji angalau kila mmoja aweze kupata maji. Shida moja kubwa rafiki yangu pale watu wananunua maji shilingi 50 kibuyu moja rafiki yangu. Yaani baadhi ya mambo yananikera sana rafiki yangu, na ningependa nikiingie kama mbunge nihakikishe kwamba rafiki yangu ukosefu wa maji haupo tena. Sasa itakuwa maji ipo, kila mmoja rafiki yangu anapata maji kwa wingi rafiki yangu. Kununua maji itakuwa kikomo rafiki yangu. Sasa jambo lingine pia tunazidi kuangalia haswa kabisa hospitali zetu. Yaani ukiangalia upande wa afya, unaangalia kabisa rafiki yangu, yani hakuna madawa kwenye, ukiingia kwenye hospitali zetu hakuna madawa. Na inakuwa na rafiki yangu watu wanasema kutibiwa bila malipo rafiki yangu. Yaani baadhi ya mambo nashangaa sana, na nitakuwa nahakikisha kwamba rafiki yangu kila hospitali Embakasi Central ina madawa na wagonjwa pia wanatibiwa kwa njia ambayo inastahili rafiki yangu, haraka haraka ipasavyo. Na pia tutahakikisha kwamba rafiki yangu tuko na ambulance ya Embakasi Central ambayo kweli itakuwa inazunguka kila mtaa angalau kuangalia vipi kama kuna mgonjwa pale aweze kupata tiba ya haraka sana, na madawa itakuwa kwa wingi sana, tiba zitakuwa kwa wingi kwa watu wangu wa Embakasi Central. Na bila kuwa pia wakina mama pale maeneo ya Soweto hawana soko. Soko yao ni zile rejereje rafiki yangu, lakini tutahakisha kwamba soko hii tunajenga kina mama soko nyingine kubwa kabisa, na angalau pia waweze kujimudu pale wanapofanya biashara zao. Sasa bwana, jambo lingine pia kule maeneo ya kona Kayole, pia tutahakisha kwamba rafiki yangu biashara akina mama wamejengewa vibanda hizo zile mzuri, ama soko mzuri rafiki yangu, ili waweze kufanya nini, kufanya biashara yao kwa njia inayostahili. Pia jambo lingine pia ningependa kuzungumzia sio kabisa, barabara zetu pia ni mbovu sana. Ukiangalia kuna mabonde pale, yani barabara ni mbovu. Wabunge ambao wako hapa, kumekuwa na wabunge wengi sana, hawajafanya maendeleo ya kutosha kabisa. Lakini mimi kama kijana rafiki yangu nimekuja kwa mpigo, na nitahakikisha kwamba kila jambo linatendeka kwa njia ambayo inastahili rafiki yangu. Mimi nikiingia bungeni nitahakikisha kwamba natetea haki ya wananchi, na nitakuwa natetea haki ya watu wa Embakasi Central. Na nimekuwa kwa TV kwa muda rafiki yangu, nimesaidia wasanii wengi sana kama kina Calligraph Jones, nimesaidia wasanii kama kina Kenrezi, nimefanyia watu ma interview kabisa rafiki yangu, Beni Kidhai kwa marafiki yangu, nimefanyia wasanii wengi sana interview, na pia moja kwa moja rafiki yangu nimeinua wasanii kutoka Kayole. Na Kayole kuna talent kubwa rafiki yangu, Embakasi Central kuna wasanii wakubwa kubwa rafiki yangu, tunazidi kupigania haki ya wasanii. Sina mengi ya kusema rafiki yangu, ila tu bana, na mambo makubwa sana nitafanya watu Embakasi Central. Mimi mtumwa wangu unandukuduku kama sili yetio majira, huku nikiamema kama mbwa alitoka mawindoni kwa masaibu inawapata watu wangu wa Embakasi Central. Nitahakikisha kwamba kila kitu ama kila jambo limenyooka kwa njia ambayo linastahili rafiki yangu. Sabane, shukrani sana watu wangu, watazamaji popote mlipo, pahali mlipo, nashukuru sana. Mungu azidi kubariki na muendelee kuwa na Idi iliyo safi kabisa. Sabane, nawapenda kabisa, naitwa Bakubwa. Ukipenda mwite viatu na bei. Karibu nani, karibu nani, karibu nani, upate viatu.